hapa kutokana na huu mchoro tuliopewa wa V-block, unaweza ukaangalia wewe ukaamua huu mchoro ukaugawa katika labda blocks mbili, kwamba hii ya chini na hii hapa ya juu, alafu utaamua wewe labda unaanza kuchora kipi. Sasa kwa sisi labda tuanze kuchora kwanza hiki hapa cha chini, na ukitaka kuchora hichi kiblock cha chini utachagua wewe unachora kwa kutumia view gani, kwa sababu kwa hapa unaweza ukachora kwa views zote na ikawezekana. Kwa mfano ukichora kama front view, kwa sababu hapo umeonyeshwa kama ni front view. Kwa ukichora kama front view, it means kwamba utachora rectangular ambayo itakuwa hivi, rectangle yako ambayo itakuwa na height ya ngapi? Height ya 20, alafu length yake huku itakuwa ni 100, alafu upana wa huko utakuwa ni 20. Kwa utachora 20 100 20 100, then utaextrude kwa ngapi? Kwa hii hapa length ambayo umepewa hapa ambayo ni 80. Kwa hiyo ukiextrude hapa mpaka 80 ndio unakuja kupata hichi kiobject chote. Au unaweza ukamua ukachora kwa kutumia hii hapa, kama hii ni front basi hapa ni left view. Kwa unaweza ukachora pia kwa kutumia hii hapa left view, ambapo utachora kwamba tutakuwa na 20 hapa upana wake, alafu upana huu hapa 20, height yake hapa itakuwa 20, height 80, upana height 20, upana 80, height 20, alafu kuja huku itakuwa ni 80. Then hichi kiportion utakiextrude, lakini utakiextrude kwa ngapi ili kupata hii hapa shape nzima? Ni una extrude kwa hiyo hapo 100. Au unaweza ukaamua ukachora kama top view, ambao ukichora kwa top view it means kwamba utakuwa na 100 ambao utakuwa ni urefu wake, alafu upana itakuwa ni 80 kwenda huku 100 80, then uta extrude kwa ngapi? Kwa 20 hapa. Kwa hiyo ndio unakuja kupata hichi kiobject chote. Kwa hiyo kwanza tuanze kuchora na hiki hapa kiumbo cha chini, ambapo utakuja hapa kwenye view yako. Si tumeamua kuchora kwa kwa top view. Kwa ukichora kwa top view tutumie line ya kawaida, tusitumie hii polyline ili ni pia nionyeshe namna ya kujoin. Kwa hiyo utachukua line yako, utaclick, then utaclick here, utaspecify the first point na line haiko perpendicular, kwa tuna turn on hii hapa ortho mode, ambayo tutakuwa na length ya 100, alafu upana wake utakuwa ni 80, alafu length 100, upana 80. Kwa automatically itakuja kwa joined hapa, then una click escape. Baada ya hapo tuna join hizi line zote, ila tungetumia hii polyline ingekuwa haina haja tena ya kutumia join command. Kwa hiyo utakachokifanya uta type join command, ambayo ndio hapo uta click, then una select hizo line unazotaka kujoin. Kwa sababu unataka kujoin hizi zote, unaweza uka highlight object yote hivyo, una click enter. Nao unaweza ukaona kwamba hii object yote ni kitu kimoja, kwa sababu tayari umeshaijoin. Kwa baada ya hapo, ili kama ni kwa mtu unaanza, ni vizuri ukaja hapo kwenye view zako za isometric, kwa sababu ndo inaweza ikakuonyesha jinsi object inavyo change kwenda kutoka 2D kwenda 3D. So unaweza ukaclick hapa ukaweka isometric view yoyote kati ya hizi zilizopo, kati ya hizi ngapi? Kati ya hizi zilizopo 5 4. Kwa unaweza ukachagua hii, ukachagua hii, ukachagua hii, vyovyote utakavyotaka.
Kwa baada ya hapo, kwa sababu object yetu tayari ni hapa, una extrude, una click extrude. Lakini tuta extrude kwa ngapi? Tuta extrude kwa 20, yani kwamba hichi cha chini ndio kama kile tulichokichora. Kwa hiyo kupata object hii nzima inamaanisha itabidi tu extrude kwa ngapi? Kwa 20. Kwa hiyo tuta click extrude, halafu tuta select hiyo object tunayotaka ku extrude, then uta click enter. Baada hapo uta specify direction kwamba ni juu, chini, kwa hiyo whatever, lakini sisi tunachotaka ni kwamba tupate 20, kwamba ni tuna extrude kwa 20. Kwa hiyo tuna type 20 enter. Kwa baada hapo tunakuwa tumeipata hii object ambacho ndo hichi kitu cha chini, ndo kitu hiki cha chini. Sisi ambao tuna familia bado tunapajana familia Subiria mmalize kuongea niendelee. Hamna, sasa si ukiniuliza hivyo pia na nani inaendelea kurekodi, ndio nimepause. Baada ya hapo tunakuja kuchora hii hapa block ya juu, ambayo hii hapa hatuna option yoyote, lazima tutachora kwa kutumia left view ambayo ilikuwa ya huko, kwa sababu ukisema uchore upande wa huko, tunakumbuka kunakuwa na hizi hapa region ya hii hapa V itakuwa hidden same front. Kwa hiyo ni bora uchore kwa kutumia left view, kwa ambapo moja kwa moja ukichora hichi kitu kitaonekana, then utaki extrude kwa length ya ngapi? Length ya 60. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye view zetu, tutabadilisha, tutaweka kwenye left view hii hapa then tutaichora hii object kama ilivyokuwa inaonekana hapa kwamba tutakuwa na length ya hapa ambayo itakuwa ni summation ya hizi 10 20 10 ambayo inakuwa ni 40. Kwa hivi 40, then length ya kutokea hapa mpaka hapa juu tunaipataje? Tutaipata kwa kuangalia huko height. Tumeambiwa kutokea hapa mpaka hapa juu height yake ni 70. Kwa tutachukua 70 tutatoa na 20 ili kupata kuanzia hapa mpaka hapa ambao ndo length ya hapa hadi hapa ambayo itakuwa ni 50. Kwa hiyo tutakuwa na 40 kwenda juu 50. Haya, basi tunakuja hapa tunachora kwamba tutakuwa na length ya 40 kwenda juu itakuwa 50. Tupunguze kidogo, tu minimize choro. Kwenda juu itakuwa ni 50, lakini kwa pembeni hivi ilikuwa imesogea kwa 10. Alafu then kwa upande huu pia kwenda juu ni 50, alafu kuingia ndani kwa 10. Hapa unaweza pia ukachora kalaini kingine kwa ajili ya kutudirect sisi kupata center. Kwa hiyo utakuja hapa
ukiangalia kwenye mchoro wako huu hapa, unakuta ni kwamba kutokea hapa juu hadi hapa chini tuna length ya ngapi? Ya 15. Kwa hiyo ndo tunakuja kuichora hapa hiyo length ya 15. Tutachukua line kwamba kuanzia center hii object kushuka chini ni 15, enter. Then aka kalaini ka juu sisi tutakuwa tuna kazi nako, tunaweza tukakafuta mpaka kalikuwa haka hapa, kwa tunaweza tukadelete. Then baada ya hapo tuna join hizi line kwamba kutokea hapa hadi hapa alafu hadi hapa, then escape. Hii line hatuna kazi nayo, tunaifuta. Baada ya hapo kama kawaida ni kwamba hapa kitakachotakiwa size itabidi kufanyeje? Kujoin hizo line zote. Kwa una click join, alafu utaziselect line zote hizo ulizozichora, enter. Kwa hiyo tulichora hii object kwenye left view ili tuweze kupata hichi kitu, kwa sababu tunajua tuki extrude hii object yote itatupatia shape ya hii kulingana na length ambayo tunakuwa tumeiweka kwenda huko mbele. Kwa hiyo ili sasa kubadilisha kwenda kwenye 3D view, ili tuwe tunaangalia kitu kinachobadilika, itabidi tunakuja hapa kwenye labda South East isometric, tunaweza tukaiona jinsi inavyoonekana hapo. Then tunakuja kuangalia hapa kwamba tulikuwa tuna length ya ngapi kwenye extrusion yake. Tunaangalia hapa ilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni 60. Kwa hiyo tuta extrude hii object kwa 60. Kwa unakuja ku click extrude, then unachagua hii object ambayo una extrude, una click enter, then unaweka distance kwamba ilikuwa ni ngapi? Ni 60, enter. Basi ndio unakuwa umepata hiyo length. Baada ya hapo tunakuja kuangalia hii object ilikuwa imeunganishwa na hii hapa kiaje, kwamba je hii hapa point ndio ilikuwa inaanza hapa au kuna distance fulani ambayo tumepewa. Tukiangalia hapa kwenye object yetu ni kwamba kuna distance ya 20, lakini ni kutokea kwenye center hii hapa hadi center hii hapa. Kwa hiyo tutachora line kutokea kwenye center ya hii object ya kwanza hapa from the midpoint kuelekea huku, kwamba itakuwa na distance ya 20 pia. Itakuwa na distance ya 20. Kwa hiyo hapa tutype 20, escape. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hii object ili kuunganisha sasa hizi object mbili tupate kama ile object tuliopewa ambayo ndio hiyo V block, tunakuja kumove, tutamove hii object kutokea kwenye center hii hapa kuja kwenye center ya hii hapa object. Sorry, nimeclick sehemu tofauti. Kwa una click kwanza hii object, alafu na kuja kuchagua command kwamba mimi nataka kumove, lakini na move ipi? Na move midpoint ya hapa kuja kwenye end point ya hapa, ni kama hivyo. Kwa hii line ilikuwa inatudirect tu kwenye kumove hiyo object ya juu, tunaifuta. Kwa unaweza ukabadilisha hizi view zake jinsi zilivyo. Hii hapa ni south east isometric, kwa unaweza ukachange pia ukaweka labda north east isometric. Si unaona kama ukiweka kwenye north east isometric ndo inavyoonekana kama kwenye hii object tulivyokuwa tumepewa. Kwa hiyo kitu kinachobakia hapa ni kuziunganisha pia hizi object kwamba ziwe kitu kimoja. Kwa sababu ni 3D object, hapa tunatumia union command. Kwa uta type union command hiyo hapo, una click, then unachagua object ya kwanza ambayo ndio ilikuwa hiyo ya juu, then una click object ya pili, una click
enter. Now ukiclick object moja inaonekana kama hivi. Sasa baada ya hapo ni mbwembwe tu. Unaweza ukataka labda kujua kwamba hii muonekano wake unakuaje, kwa unaweza ukaclick hapa kwamba hiyo ni muonekano wa 2D wireframe, then unaweza ukaclick kwenye conceptual inaonekana hivyo, ukaclick sijui kwenye realistic. Kwenye realistic pia jinsi inavyoonekana inaonekana hivyo. Unaweza ukaclick pia ukachagua kwamba labda kwenye hidden inakuaje, ndio inakuwa hivyo. Kwa hizo ni muonekano tu jinsi unavyokuwa. Kingine labda hapa una uwezo wa kubadilisha rangi, labda ukitaka kubadilisha rangi. Sasa kuna namna ya kubadilisha kama ni properties za material haya uliotumia. Hiyo ni kwa mbele zaidi, kwamba kwa mtu anayekuwa anataka labda kujua namna ya kubadilisha hizo, utaclick kwenye view, utakuja kwenye material browser, then utachagua material wewe, kama labda unataka iwe ni aluminium, cast iron au unataka iwe nini, then utachagua, una insert material. Lakini kwa size, kwa sababu kwa basics kwanza tunaweza nikakuonyesha tu namna ya kuweza kubadilisha labda rangi hii kwa haraka, kwamba unaweza uka click hapo, then una right click. Ukishaichagua hiyo object una right click, then unakuja kwenye quick properties. Kwenye quick properties ni una change layer yake. Kwa hiyo utabadilisha hapa by layers, una click then unachagua rangi ambayo unataka wewe, kwamba labda mimi nataka red, unataka cyan, unataka blue, unataka magenta, unataka nini. Kwa hiyo utachagua. Kwa hiyo ndo kama hivyo jinsi inavyokuwa inaonekana. Nadhani ukiangalia tutorial nyingine nimeonyesha pia jinsi ya kuweza kuweka dimensioning kwenye hizi 3D, pia kwenye 2D, lakini pia nimeonyesha namna ya kuweza plot hii object kwenda kwenye 2D, kuiplot kwenda kwenye PDF, na pia namna ya kuweka table of content na application nyingine hizo zote. Usisahau kusubscribe na kulike, pia kucomment kwenye channel yangu.